mio apewe nafasi ya kuja kwa jukua. Karibu sana na hiko mikrofoni. Kwa jukua nataka ugote babare. Chukua hiyo mic iko kwa jukua. Byron baby. Twende kazi trio ugote babare. Napendeza kwangu. Yeah. Nashukulika na kwako. DJ pulo, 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 pulo. Pulo. Thank you so much, Manze, and I appreciate Sana for giving me this chance, Manze. May God bless you. Number two, go.